Platform Show. Platform Show. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, kama mnavyotuona background yetu hapa inavyosema, ni siku ya Jumapili tarehe 20 na tarehe 15 kumradhi, tupo kwenye sherehe kubwa na kabambe sana ya watu wawili ambao wanakwenda kufunga ndoa, ni Bahame na Mafie. Hawa ni watu wakubwa sana ambao wametoka nje na baadaye wamekuja kufanya sherehe ya harusi hapa nyumbani. E bana, mimi sina ziada, acha nikupe moja mkata vitu ambavyo utakwenda kuifahamu na utakwenda kujua hawa ni akina nani. Hapa kutupa support. Mwenyezi Mungu awarudishe nyumbani kwa usalama kabisa. Hatuna la kulipeni kwa sababu walikuja kutu, watu wametoka nje wengi, wametoka wameacha mambo yao kwa sababu ya sherehe yetu. Hatuna la kuwalipa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani kwa usalama tu. Leo. Ni furaha kwa sababu nimempata mpenda naye na yeye amenipata mimi. Sanjo furaha kubwa, sisi wote tunapendana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mnawaambia nini wale watu ambao wanatazama sasa hivi? Nyinyi mmekwenda kufunga ndoa. Funzo gani ambao unaweza kuambia kwa wale ambao hawajafunga ndoa? Mapenzi ni sio kukurupuka, kwa sababu ni kuchagua ule unamuona mwenye mnakuwa naye sawa. Kwa sababu usieni tu kuoa kwa sababu ya mtu mwingine, wewe mtafute mwenye mpenzi wako unaona huyu mko naye sawa, basi mtaishi vizuri kwa usalama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, tumeanza leo na kesho inshallah tuzikane inshallah. Hatuna rangi hivyo. Samani mama harusi, nikuulize, bwana harusi anasema kwamba ni kutafuta yule ana size ya mwingine. Je, ni kweli? Ndiyo, ni kweli. Lakini mnatudanganya, unataka kusema kwamba mtu wa miaka 20 na mtu wa miaka 50 hawezi wakaoana? Wanaweza. Hatujazungumza hiyo. Tunasema hatujazungumza miaka. Unaweza kuwa tunazungumza mapenzi. Miaka haikwendi. Mapenzi kama mnapendana wewe wa 50, unaweza kuwa hata wa 10 wa 20, wa 18 nga hivyo. Ichomwe na mapenzi mote ya dhati ndio kikubwa. Na kwenye uchumba mpo kwenye muda gani kwenye uchumba? Muda tuko kama miezi 9 hivyo kwenye uchumba. Na huwa kuchelewa kuoa kwenye uchumba huwa inasaidia nini au kuwaisha haraka inasaidia? Jua dini imetuambia tusicheleweshe uchumba, tutangaze ndoa, tuchelewe uchumba tufiche kidogo. Ndio hivyo. Kwa wale watu ambao wanatutazama wanaweza kufikiria labda harusi yenu ni ya kifahari sana sana sana. Hivi harusi ya kifahari na harusi ya kawaida kwa mtazamo wako unaona ipi ni bora zaidi? Hakuna harusi ya kifahari, ni kile kidogo Mwenyezi Mungu alitujalia ndio tumeamua kukifanya. Sio aseme haja, hakuna harusi ya kwanza wala ya mwisho. Harusi ni harusi tu, chini utakuwa umepangilia wewe, ni kikubwa tu mpendani mwe na mapenzi ya dhati. Ni harusi ya kawaida kwa sababu ni riski ndogo Mwenyezi Mungu ametupa tukaiona, tuchangie na ndugu zetu tu hiyo. Okay. Wakina dada ambao wangaliki manyumbani kwa wakakata tamaa, kwa sababu kuna mtu ana miaka kama miwili iko kwenye mapenzi na mpenzi wake, je, unamshauri nini? Chanaweza nikamshauri ni kuwa na subra tu, siku yake ikienea, you know, kila kitu Mungu ndo anapanga, sisi hatupangi chochote. Yeah, wala sikuwa najua kama hii tarehe mimi nitafunga ndoa au nini, ni mipango ya Mungu tu, so ni kuvuta tu subra. Tunashukuru sana na ndoa yenu ya baraka na amani. Tunashukuru na nyie kwa kuja kutupa support. Mwenyezi Mungu akulipeni kwa yote. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, ebana, kama mnavyomuona ni Bahame na Mafie wamefunga ndoa leo hii hapa, na kitu kikubwa ambacho wewe ndugu yangu mtazamaji utakwenda kukijua na kukifahamu ni kwa ndoa ni baraka, ndoa ni amani, ndoa ni maisha ambayo unakwenda kuyajenga. Kwa hiyo wewe kama ni mmoja wa watu ambao una fursa ya kuweza kufunga ndoa, funga ndoa ili uweze kupata baraka za Mungu, ili uweze kuzaa watoto. Kwa hiyo tumeambiwa tuje kuijaza dunia, kwa hiyo kipengele cha kwanza unatakiwa uoe ndio uijaze dunia. Platform Show. Platform Show.